Hello. Yes, hi. Are we speaking to Nyota Ndogo? Ndio. This is Chito and Jalas from Kiss FM. Nyota vipi mama? Aje? Poa. Mama, tunakufuatilia mtandaoni. Shida iko wapi mama? Sipendi. We are very concerned. Are you well? Are you okay? Niko sawa, tusiwezi kujiua, msijali. Ah mama, hey. Jamani, usiwe hivi. Mtandaoni naona watu wanasema unalia, unajidhalalisha, mapenzi meenda. Kwani nini ilifanyika mama? Shida ya Wakenya ni kwamba unajua kila siku watu wamezoea, watu wanatukanana, wapenzi wanatukanana kwenye mitandao. Yaani haya mapenzi wa Kenya hawayajui kabisa ya kulilia. Unalia hadharani. Na hakuna ishu kubwa ambacho mimi nimefanya. Zaidi tu ya kumprank mwenzangu siku ya April Fool. Hakuna kitu, yani najaribu kuangalia kama kuna maneno pengine tumekosana nyuma kabla hiyo siku. Napata tulikuwa okay tu. Prank ilikuwa gani mama? Mimi sielewi kabisa. Nilimpigia tu nikamwambia kwamba mimi ni mjamzito. Akasema what? Alafu akakata simu. Ulimwambia wewe ni mjamzito? Nilimwambia mimi ni mjamzito, so hakutaka kusikiliza zaidi. Ulimwambia ulikuwa umwambie ni wake ama ilikuwa ni prank umepata ujamzito na mtu mwingine? Nafikiri kwenye kichwa chake kwa sababu yeye aliondoka Kenya January tarehe 8 na alikuwa anafaji mwezi wa 5. Nafikiri kama umemwacha mke wako ni mjamzito, nafikiri wanawake tunakuaga tuna furaha sana ya kuzungumzia ujauzito kama umewachwa na ujauzito. Wakati unaongea na mwenzako unaongea vile unavyosikia. Na pia anakuona wakati mnaongea, sasa nyingine tunaongea kama video call huku na vangua, naona hakuna kibendi. Sasa wakati unamwambia mwenzako kwamba wewe ni mjamzito na anajua ni kitu ambacho hamjawahi kukiongea toka ameondoka, of course atafikiria mimba ni ya mtu mwingine. Sasa hicho ndio kitu ambacho mimi nafikiria, pengine hakushtuka kwamba mimi ni mjamzito, ni kwamba mimba ni ya nani, kwa sababu anajua tayari mimba itakuwa sio ya kwake. Have you tried reaching his mother, any of his friends? Yani nimejaribu kwa sababu kuna msichana wake mkubwa ambao tunasikilizana sana. Ananiambia anaweza kaongea na babake maneno tofauti na mimi, lakini akitaja jina langu anakatiwa simu. Sasa sijui chanzo ni nini, ndio maana unajua ikiwa mumeachana alafu mumeteta na kuna sababu muhimu ya kwamba mumeachana, basi utasema unajua kwa nini tumeachana, kwa hivyo pokelea mbali. Lakini Jalas, kama unajua kabisa kwamba hakuna makosa umefanya, ni prank tu, lazima utataka kujua kichwa ni nini, kwa sababu hicho kichwa yani ambacho kinasababisha mtu kukunyamazia sio kiko hivyo. Sasa lazima hebu nikuulize. Supande ndege basi uende Denmark. Kuenda Denmark, mimi naweza nikaenda Denmark hata leo. Shida ni kwamba last time yeye akiondoka hapa, mbali na kwamba alikuwa anaenda nchi yake, alipata shida sana na issue ya hii corona, alikaa sana Amsterdam. Sasa niambie kama yeye alikuwa anarudi kwao na alikalishwa nchi nyingine kwa muda kwa sababu ya mambo na corona na vipimo, je, mimi ambaye si kwetu unajua yani kuna vitu ambavyo nafuatilia, mtashtukia tu nimeshakwenda, kwa sababu mimi sio mtu wa kugive up haraka haraka hivyo. Na mama, hizi ujumbe zote unaziandika mtandaoni, una imani zinamfikia? Anaenda Google huyo. Wow. So anaziona. Ataziona. And I want to ask you this, what would your advice be to any couples that want to prank each other? Ati? Kama kuna watu wanataka kuprankiana wawache kabisa? Yani kimimi naweza kusema, alafu najua wazungu ni watu ambao wana matani kutushinda sisi. Nishawaona. So kimimi naona kama kuna uwezekano kuna ishu nyingine ambayo mimi sijui, kwa sababu matani yapo. Nikisema kwamba watu waache kukutaniana na matani yapo toka mababu, nitakuwa nakosea. Mimi nataka tu kujua sababu ni nini zaidi ya hiyo prank. Umeelewa eh? Unaona ni kama kuna kitu nyingine. Huwezi kupigania penzi ambalo alikuwa lizuri. Mimi anyway, najua nini ambacho nilikuwa nakikosa bwana, mbali na pesa. Mapenzi.
usilie. Sisi tunataka tujue kama uko sawa, tulikuwa tuko concerned. Yes. Tunakutakia kila la heri, pigania, lilia penzi yako, alafu ndio mambo haya.